Okay, karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Cha kwanza kabisa ni kusihi, unapokuwa umeingia katika channel hii, hakikisha umejisajili ama subscribe. Hii ni moja ya channel ambayo itakupa elimu ya mahusiano, elimu ya afya ya uzazi, elimu ya afya ya kimwili kiujumla. Lakini pia ni sehemu ambayo utakayopata suluhisho la kipekee la kimahusiano. Kwa hiyo siku ya leo nakuja na swali linalosema huyo alinitafuta akaniambia, Dokta, habari, nitapata dawa ya kurefusha saizi ya uume pia unene nikiwa na mwanamke kwa muda mrefu inalala, nisaidie, nipo Dodoma. Naomba niweze kurudia hili swali. Anasema, Dokta, nitapata dawa ya kurefusha saizi ya uume pia unene nikiwa na mwanamke kwa muda mrefu inalala, nisaidie, nipo Dodoma. So huyu yeye anasema, cha kwanza anasema atapata dawa ya kurefusha saizi ya uume. Okay, kitaalamu mwanaume anakuwa na urefu wa uume usiopungua inchi 6.5 na unene inchi 3, uume ukiwa umesimama. Maana ukiwa chini ya hapo upo chini ya kiwango. Sasa ameuliza, je, atapata dawa? Maana kwa wewe ambaye unanifuatilia video hii kwa mara ya kwanza, kama uume wako upo chini ya inchi 6.5, kwa sababu tunaangalia uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Kama uume wako upo chini ya inchi 6.5 ukiwa umesimama na unene wake kipima kwa tepu upo chini ya inchi 3, nitafute niweze kukusaidia haraka iwezekanavyo. Dr. Kuboja lina dawa maalum ambayo itakayokusaidia kuongeza urefu wa uume na unene wa uume. Kwa hiyo utanitafuta, nitakupa maelekezo. Kama uko mkoani, ninatuma dawa hii kwa njia ya mabasi kwa uaminifu. Dawa hii inakufikia kabisa. Mimi Dr. Kuboja napatikana mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwa wale wote walioko nje ya mikoa, ninatuma kwa njia ya mabasi. Lakini pia swali lake la pili, anasema akiwa na mwanamke uume unalala. Akiwa na mwanamke kwa muda mrefu. Ni moja ya changamoto ambayo inawakuta wanaume wengi. Japokuwa kuna kitu kinaitwa sexual anxiety, hofu wakati wa tendo ama hofu ya tendo la ndoa, hofu ya kuweza kumridhisha mwanamke. Kuna factors nyingi ambazo zinaweza kupelekea mwanaume akawa katika hali hii. Cha kwanza, kuna shida ya kisaikolojia. Lakini pia kuna shida tu ya hofu ambayo pia inaweza kusababishwa na psychological effect. Yote haya yanaweza yakampelekea mwanaume kuwa katika hali hii. Kwa hiyo cha kwanza tunampa msaada wa kisaikolojia, lakini pia cha pili tunampa msaada wa matibabu ya kimwili. Kitaalamu, endapo tatizo hili litaenda zaidi ya miezi 3, tunathibitisha kwamba huyu mwanaume misuli yake ambayo inayomsaidia kuhimili tendo, kitaalamu tunaita pubicocytes. Ukienda katika ile picha ya uume katika Google, ndani kuna msuli ambao umepinda hivi unaitwa pubicocytes. Msuli huu ndio unaosaidia mwanaume kuweza kuzuia zile mbegu zisipite kwa haraka zaidi. Kwa hiyo msuli huu unapokuwa umelegea, unashindwa kuweza kupinda vizuri na kuruhusu mbegu kupita ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tuna dawa maalum ambayo inaitwa mkombozi wa ndoa. Tunawasaidia wanaume wote wanaopitia hiyo changamoto. Kwa hiyo ninaomba tuweze kuwasiliana. Uwe mwanaume ambaye una changamoto ya maumbile madogo, aidha uume wako ni mwembamba sana, sio hauna unene unaojitosheleza. Jana nilikuwa na chat na mtu mmoja, akaniambia, Dokta, nafanyaje, natamani kuweza kuongeza maumbile. Nikamwambia, zingatia mambo yafuatayo. Ili kuweza kuona kama una uume mdogo, angalia the way unavyojiona wakati unashiriki tendo. Namba 1, je, uume wako unajaa vizuri ukeni? Unapokuwa umeingiza, uume wako unabana vizuri ukeni? Kwa sababu uume unaobana vizuri ukeni ni rahisi kuweza kumkojoza mwanamke na kuweza kumfikisha kwa urahisi zaidi. Lakini pia namba 2, mikao tofauti wakati wa tendo ambao unaweza kuimudu. Mwanamke wako akibadilisha mkao huu, ukimweka mkao huu, uume wako una uwezo wa kuhimili ile mikiki. So ni moja ya vitu vya kuweza kuviangalia kwa wewe mwanaume ambaye unayetamani kuweza kuweza kuongeza maumbile. Lakini pia kingine, unapovua nguo mbele ya mwenza wako, una ujasiri wa kuweza kujidhihirisha, una ujasiri wa kuweza kuwa uchi mbele ya mwenza wako. So angalia factors 3. Kama unaona hauko capable, maana njoo niweze kusaidia dawa itakayokusaidia kuweza kuongeza maumbile. Lakini namba 2,
Kwa wewe ambaye unawahi sana kumaliza, lakini pia unaishiwa na nguvu katikati ya tendo la ndoa, lakini kama huyu ambaye anasema akimwandaa kwa muda mrefu uume unalala, maana yake anashindwa kuweza kumwingilia mwanamke, pia matibabu hayo yote yapo. Kwa hiyo chukua namba yangu ya simu ifuatayo 0765493645, 0765493645. Hakikisha hapo kuna sehemu kwenye YouTube hapo umemaliza kutazama video hii, kuna sehemu imeandikwa share. Share video hii kwenye magrupu mengi zaidi. Share video hii kwa mtu unayempenda, kwa mwanaume unayempenda, kwa mwanamke unayempenda, ili aweze kupata maarifa haya, lakini pia aweze kuifahamu channel ya Dr. Kuboja na aweze kujifunza mengi ambayo wewe pia umejifunza katika channel hii. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kujisajili, lakini share na wengine ujumbe huu, ili wengi zaidi ujumbe huu uweze kuwafikia. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.